Ninakukaribisha katika tafakari ya Zaburi, na leo tunaendelea na Zaburi 9. Katika Zaburi 9 mstari wa 10, neno la Mungu linasema, Bwana atakuwa ngome kwake yeye anayeonewa, na ngome wakati wa shida. Tunataka mstari wa 10. Nao wakujuao jina lako wakutumaini wewe, maana wewe Bwana hukuwaacha wakutafutao. Leo tutatafakari kuhusu jina la Bwana. Tuna tatizo kubwa sana katika wafuasi wa Mungu kwa kumfuata Mungu bila kumjua ni nani, tabia zake ni zipi. Majina katika Biblia yanawakilisha vitu vitatu. Yaani mpaka mtu aitwe jina ni kutokana na mazingira aliyozaliwa, hali ambayo amezaliwia. Ndio maana Musa aliitwa Musa, kwa sababu nimekutoa katika maji. Lakini pili, hisia za yule mtu ambaye amezaa mtoto. Ndio maana yule Sara akamuita mtoto wake Isaka, yani kicheko, maana ni kituko, haikuwa iwezekani. Lakini kubwa ambalo nataka ulifahamu, jina liliwakilisha tabia. Ndio maana Mungu alibadilisha watu majina. Na sio tu majina kama mfumo, lakini alikuwa na maana kwa kubadilisha watu tabia. Ndio maana alipokutana na Sauli mwana wa Kishi, roho wake Bwana akamuingia Sauli mwana wa Kishi, naye Sauli akawa mtu mwingine. Yani tabia yake ikawa ni mtu mwingine. Alikuwa na inferiority complex, mtu wa kujiona mnyonge. Sauli akafanywa kwa mfalme na akawa mtu mkubwa kwa kubadilishwa na roho wake, tabia ya ndani. Kwa jina linawakilisha tabia. Jina la Mungu ni tabia yake. Na Mungu katika Biblia ana majina mengi sana kutokana na mazingira ambayo amepitia. Mwezi wa kwanza nilianza kukufundisha kidogo, nikaishia njiani. Nitakuandalia habari ya majina ya Mungu na utabarikiwa isivyo kawaida. Lakini jina la Mungu, ukitaka kumjua Mungu, anza kujua tabia zake. Ndio maana watu wengi wanachanganyikiwa. Yesu ni Mungu, sio Mungu. Lakini tabia zote za Baba ndizo anazo tabia za Mwana, ambazo ni tabia za Mungu. Zote, uchomoi hata moja, ni za Yesu. Kama wewe ambavyo wakati mwingine unatamani Mungu atokee, umuone kabisa ili kusudi umweze shida zako. Hata Musa siku fulani alitamani, akatamani Mungu amsogelee, yani amuone. Na kwa naongea na wewe sikuona, ni kuone angalau kidogo. Katika kitabu cha Kutoka 33 mstari wa 10, ni 33, twende mstari wa 19. Akasema, Mungu anamwambia Musa hapa, nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako, nami nitamfadhili yeye nitakayemfadhili, nitamrehemu yeye nitakayemrehemu. Bwana, Musa alipotaka kumjua Bwana alimwambia, nitapita mbele zako, nitatangaza fadhili zangu, na nitatangaza jina la Bwana mbele yako. Maana yake tabia yake itaonekana mbele zako, utajua Mungu ni aina gani. Na ilikuwa 34, Kutoka 34 mstari wa 5, 6, 7. Bwana akashuka ndani ya lile wingu, akasimama pamoja naye, akalitangaza jina la Bwana. Alitangazaje? Bwana akapita mbele yake, akatangaza, Bwana, Bwana, Mungu mwenye huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli, mwenye kuwaonea huruma watu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi, wala si mwenye kumhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe, mwenye kuwapatiliza watoto waovu uovu baba zao, na wana wa wana nao pia, hata kizazi cha 3 na cha 4. Mungu ni Mungu wa rehema, amejaa huruma, amejaa msamaha. Na unapaswa kumjua Mungu kupitia tabia yake, kwa sababu Ibilisi yuko vitani, anaobadilisha watu waone tabia za shetani ndio tabia za Mungu. Kwa hiyo lazima ujue. Lakini pia kuna watu ambao wanampinga Mungu, wanasema hatumjui Mungu, lakini tabia za Mungu
zimefichwa na kuwekwa wazi wakati mwingine kupitia vitu vya asili vinavyotuzunguka juu angani na chini duniani, na imethibitika katika maandiko. Hakuna mtu atakayetoa udhuru kwamba mimi sikulijua jina la Bwana. Zaburi 33:5, huzipenda haki na hukumu, nchi imejaa fadhili za Bwana. Tumesema jina lake kule, akasema ni mwenye fadhili. Yaani ukiangalia nchi yote imejaa fadhili za Bwana. Ndio maana mvua inanyesha sasa hivi, waovu wanapanda na wema wanapanda. Muovu ajue ya kwamba Mungu yupo kupitia fadhili zake. Zaburi 8:1, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani mwote. Duniani mwote limetapakaa jina la Bwana. Zaburi 36:5, e Bwana, fadhili zako zafika hata mbinguni, uaminifu wako hata mawinguni. Kwa hiyo hata unapotazama mbingu unaiona tabia ya Mungu, fadhili za Bwana, uaminifu wake. Umemwona Mungu kupitia vitu vinavyokuzunguka. Zaburi 19:1, mbingu za uhubiri utukufu wa Mungu, na anga laitangaza kazi ya mikono yake. Kote Bwana amejiweka wazi, amejifunua. Na hii ni kwa watu wote, hata ambao bado injili haijawafikia, bado Mungu amejifunua wazi wazi mbele zao kupitia asili. Jina lake liko wazi machoni pao. Lakini nataka ujue jina la Mungu lipo katika Kristo. Jina la Mungu lipo ndani ya Kristo. Kristo, ukitaka kumjua Mungu mjue Kristo. Kwa maana ya Kristo, maana yake ni mwokozi, na sifa ya Mungu ni kuokoa. Kuna jina la Mungu ni sifa zake. Kristo naye ni Mungu. Ukitaka kumjua Mungu tabia yake, mtazame Kristo. Yohana 1:1, hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu, akafanyika mwili, tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee wa Mungu, begotten, sio only begotten, aliyefanyika mwana. Ndio maana yoyote anayemjua Kristo anamjua na Mungu, kwa sababu Kristo ni Mungu. Anasema chochote alicho nacho Baba ndio mwana anacho. Heshima anaopewa Baba ndio anapewa mwana. Kwa hiyo tu hapo kwa akili tu ya awali huwezi kuanza kumpinga. Lakini utasoma Yohana 1:18, hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee, Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua. Mungu mwana pekee, Yesu Kristo, ndiye aliyemfunua Mungu. Ukimkataa Yesu umemkataa Mungu, maana huwezi kumwona Mungu. Hakuna aliyemwona Mungu Baba isipokuwa ni Mungu mwana aliyemfunua Baba. Ukitaka kujua sifa za Mungu mjue Yesu. Ukitaka kumjua Baba mjue Yesu, maana yeye na Baba lao ni moja. Na watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Mwana na Roho, na watatu hawa ni umoja. Alichanganyikiwa Filipo, akamwambia tuoneshe Baba wewe. Huyo Mungu unayemwita Mungu Baba, tuoneshe Baba wewe. Wewe mbona tunakujua ni mwanadamu? Yesu akajibu 14 Yohana 9. Yesu akamwambia, mimi nimekuwa pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue? Filipo, aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Filipo, vipi? Hujui kwamba mimi ni Mungu? Huyo ninayemwita Baba ndio mimi huyo. Na mimi ukiniona umemwona huyo Baba, ukimwona huyo umeniona mimi. Mimi na yeye ni kitu kile kimoja. 18:10, Mithali, jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki huikimbilia akawa salama. Jina la Yesu. Hakuna jina ambalo mwanadamu amepewa ulimwenguni ambalo kwalo anaweza kuingia katika mamlaka ya uungu isipokuwa ni jina la Yesu peke yake. Mwenye hekima hulikimbilia jina la Yesu. Ndio maana Yesu akasema, lolote muombalo kwa jina langu nitawapa. Na ubatizo kwa maji mengi ya kuzamishwa na kwa Roho Mtakatifu ni ishara ya kuingia katika ngome imara ya Mungu, ambayo ni jina lake, ambayo ni Yesu Kristo. Wagalatia 3:27 anaandika, maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Ubatizo ni jambo halisia kabisa. Hivyo nakutia moyo ndugu yangu, mjue Mungu kupitia majina yake.
maana ukimjua majina utamjua Mungu, maana yeye ndiye ana uzima wa milele. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu, amen.